Nemboso. Eh. Eh. Wamboso wakamutandika. Namutandika ndoza myaka ngisa twemabika. Wamboso. Lwacho uliriza nyo walutalo. Munango kuva abana limo pifo. Nzo kuva ndoza papa reyaja. Yemwe papa David Lutalo. Eh, hey, umuita papa. Umuita papa gwa. Umuina kwa Uganda olimu the hairs. Ndimu the hairs. Olimu the hairs. Yes. Okay, aha. Adene chila mwanye chitiwa. Mwanye chitiwa. So kuva re, okuva re natandika okuliza music. Okumanti this is music. Nali mpuliza nyimba ze. Zali zinengeje zinyumiramu. Jezu kunyumiramu. Okay. So kumbuliza kubatula watutandike mbozi. Watula wana mbala msiza mwale kulaba BBS telefine yafe. Yenze shas vani. Vani. Yeah. Okay. Ogambia okuvale watandika okuliza music we. That is ngolimo pifu. Yeah. Ngo uliza music we. Yeah. Ngo mwagala. Yeah. Osala wadi okujoininga the hairs. Otandiko otia. Otu kilirani. Toka nizijira mo waliwe mpaka za talanta. Eza CBS. Na jira mweze mpaka. Nene wabawe mbele ya chuka chuka mu. Kuba waliomu kwa abo abe aba. Waliomu kwa abo abeba tuwala mobandi yes, yeyo. Yes, okay. Na signinga. Ila wa signinga. Ninda wako yubala vya bie ndongo. Gwabila wako. Gwabila wako mobandi. Biwomu singo wotu seyo. Na iwa chikole dila. Michia biyata galao. Sili mani nyo ne abakulu beba bimanyi ndo. Mwage ndo kula ngaba gamba temuda. Uba mwage ndo kula bechute chitata. Tebatu gamba kwa chintu chona. Chintu chata gala buta gazite mwade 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 mwade